Julius. Mambo ni bam bam. Hey Victor, mimi sikuelewi. Sasa kwanza ameniambia jina lake. Unaona? Anaitwa Amina na amenipromise atakuja kuniona hapa hapa home. Na okay. Kuna sawa. Sijakwambia nini? Nichukua 200 kwa mfuko wako wa trouser. Nikamsort kidogo. Yaani Victor kachukua do kumpeleka yo dem. Kuna dem alikuroga na nini? Wewe ujui. Urembo, sauti, figa. Nifanya nakosa usingizi. Hivi sasa Victor yuko sio usingizi wewe. Ukajaribu kumdanganya hivyo. Ah, siku kumdanganya. Ni ukweli. Siku kumdanganya ni ukweli. Okay basi. Unapita huko kwote unataka kunibeba ujinga. Hebu ni sodo zangu. Ah. Ameniambia mom please. Julius acha hizo. Okay. Nifanya kusaidia. Unaona? Alikuja na shida zake akaniambia sasa sunisaidie kidogo. Kapata pesa kidogo. Niko na kwanza aziko na kazi imekaa kwa mfuko. Sasa mfuko unatumia pesa. Unaona? Nikaona tu ni msaidie. Alafu vile wantreat anataka kija namwambia. Ah, good idea. Kuzo kujua venye mom anamchukua dem. Akimona tu hivi. Mtonda venye react hapa. Ka sodium. What? Simwambia. Basi hiyo story basi acha nayo. Sitamwambia. Okay sasa unaonaje kuhusu huyo mgeni? Wahenga walisema wakasema kila mtu abebe mzigo wa mgeni wa nani? Ni wangu najua. Ndio jisosa. Lakini Julius kwa naelewa mambo mengine. Ka hiyo. Kwa naelewa mambo mengine. Alafu okay fanya hivi. Shani alisema kuna pesa nataka mtu anitumie. Unaona? Sasa nianza kuongea sasa. Kuna pesa anitumie nyingi sana. By the way, hiyo pesa ikifika, tutanunua state house na change back. So wewe utakuwa beneficiary. Uko sure? Sana. Okay, mimi nitafanya hivi, nitakopesha zile kwa nazo kidogo. Tuone venye hii faction itakuwa. Ah, fit. Yes, ndo maana kupenda. Hata mimi mwenye tu nalipeka ngatu hivi. Hata na plan kukubaya kachopa unapaa. Yana vidogo juu. Sometimes hata unapita kuzini. Ai, kuna tano. Ndoko nikipita juu sasa. Sometimes unapita hata chini. Chini. Hiyo chopa lazima upite chini. Sasa okay, story hiyo. Sasa acha tukajipange pange. Sasa ina shida. Pole. Bam bam bam. Zipora, kumbe ni wewe. Unaniangalia tu niko unaona boss. Kwani umenisahau? Haya. Nani mimi nikusahau? Mimi siwezi sahau mtawi. Si unajua vile wewe ulifanya? Mbona sikuelewi? Oh, saa hizi huwezi nielewa. Mimi kwa hii kijiji mzima kwangu siwezi pika nyama. Nikipita hii barabara yote, hata nzi hawezi nisalimia. Lakini jua kwamba nabii amekumurika sana. Anasema wewe ndio unanifanyia uchawi. Mimi? Wewe, kama si wewe, nani mwingine jirani yangu? Haya, Hilda, wewe unakichaa, wewe. So, wachawi wamejua pia kujitetea kweli. So, unajifanya ujui. Wacha nikuambie, nimekujua na utaniona. Raundi hii, kabaya, utaniona. Haya, huyu ni nini? Huyu mama, kwani ana wazimu? Haya. Sasa? Poa. Karibu sana. Okay, sasa huyu ni kazini yangu anaitwa Julius. Huyu ndo kazini yangu. Sasa karibu kwetu. Ya na huyu. Ai. Huyu ni Amina. Ni mama wa huku hata atujie anafanya nini. Victor, mimi unijui.
sasa kuzo. Poa. Sasa for your information, ni yetu tulikuwa tunangoja. Julius. Hmm? Sasa umeona? Hmm? Sasa birujipange sasa. Ujoni my cousin, wenye unaenda kukaa pamoja. Umumia? Sana, so disaster hawa. Na nikuanga juu yake. Uchungu. Hey. Hey. Ameenda kweli. Sifiwe nabii. Asanti sana nabii. Umenisaidia nikajua adui yangu. Asanti sana. Mungu awabariki. Nilikuwa nafikiria hao ni marafiki zangu. Lakini nimekuta kugundua kwamba ni maadui zangu. Asanti sana. Thank God. Hallelujah. Umejua? Nimejua. Asanti sana. Hallelujah. Amen. Amen. Mama, piga magoti. Piga magoti. Oh yes. Thank God. Oh hallelujah. Redeemer Master. Hallelujah. Mama, fumba macho tuombe kimoyo moyo kwa dakika mbili. Hallelujah. Thanks to God. Hallelujah. Tuombe tukiwa kimya. Amen. Ili uweze kuwasiliana na Mungu. Hallelujah. Niambie nataka nini kuhusu maisha yako. Amen. Oh, riba shaika kiutari nae. Kutakombolewa. Kantaraba santarabara so. Shida zako zitaisha. Riba shaika. Hallelujah. Acha tuombe. Hallelujah. Tukiwa kimya. Amen. Nitakufunga hiki kitambaa. Amen. Kilichobarikiwa. Hallelujah. Oh yes. Amen. Kisha nitaleta hitaji lako mbele ya Mungu. Oh yes. Oh riba shaika. Kiutali na era santa rabaras. Hallelujah. Oh Amen. Kai. Yes. Hallelujah. Acha tuombe. Amen. Tukimu. Hallelujah. Tuekimu. Nabi. Tinta mimi. Oh, wow. Kibeti changu. Mbona ni wami? Wameniibia? Marafiki zangu wameenda? Kipeti changu wameiba? Ngoja mali nitawashika. Ngoja niende niwatafute. Na mke wakubwa, tanulia gari, nyumba, unaona? Eh? Kila kitu. Hey! You! You are... Wait! Ah! Hey! Unaona vile nachapa Kiingereza? Kizungu ni noma kwangu eti? Eh? Chaku chaku, umewe, umeflayer. Eh? Lakini nakakorela kwa watu wengine hapa Kizungu. Wah! Kuna shida. Anyway, ni kwa nangoja Victor na hata bado hajakuja. Mbona unacheka? Victor!
Victor nimemwacha huko juu amekaa tu. So jobless, kazi ni chokoza watu kwa kizungu fake. That man is very stupid. You mean mimi nimesimama hapa nikimngoja na yako huko juu? Unadhani anakungoja? Mbona? Unajua jeniuliza. Asijali kuhusu hiyo. Unajua he's kind of shy, alafu pia bado maybe anafikiria hujatoka huko. Lesema mapenzi kipofu akosea. Achana hiyo story ya vipofu wewe. Sikwanza nipeleke kule yako. No, enda peke yako. And find a man with both legs, hands and a working brain. Sio wewe zuzu wako. Listen here young lady, itabidi ume watch words zako. Wewe ni mgeni huku, hata mbwa bado hazijajua blood group yako. Na uko huku tu daku daku kama wa mama. Whatever. Jonah, kweli leo imekuwa jackpot. Kwa kweli leo Esther. Mungu ametukumbuka kweli. Don't be so sure. Acha kwanza ni cheki. Poa, angalia. Na mbona nasikia kafuka mbako mbali? Ah, maybe ni mtu ameharibu hewa mahali. Uko sure si wewe? Aji. Aje. Hukumbuki kukula mbosho mayaichemusha na mutura? Ah, that's not the case. Jita tatu. Wacha kwanza ni cheki proper. Guys. Kumbe ni hizi nguo ziko na kinyesi. Kwa kile mshahara wa dhambi ni shonde. Yaani hiyo kazi yetu tumefanyishwa tunaambulia shonde. Tuende tusipatwe. Twende. Tuende tukaitupe huko mbele. Kwani huyu Amina? Bifora. Bifora. Yo. Uko? Niko. Uko salama? Niko mzuri kabisa. Aya, leta kiti ni kuambia maneno. Kuna maneno nataka tu yasungumse saa hii. Haya, wacha ni kuletee basi. Aya. Leo tutaongea. Haya. Haya, keti basi unipe maneno. Leta na kachai, nitengeneza kwa ugali mkunywa mafuta. Sawa. Haya. Na kalikuwa kamebaki, kikombe moja tu. Usijari. Ah, mimi nitakunywa wewe utatengeneza utakuwa na meza tumato. Haya. Eh. Umepatana na wazimu mpya wa hii kijiji yetu? Bado wala sijasikia wazimu yeyote kwa hii kijiji yetu. Hamjapatana na Hilda? Oh, yule wazimu. Hata umefanya vizuri nikuje. Unajua nilikuwa nasikia akisema aje? Ati mimi nimemroga. Hata nisikia akisema ati mimi nimemlikwa na wanabii wao. Ati mimi nimemroga. Sasa sijui huyo mama ni nini. Ngoja nikwambie Sifora. Ehe. Huyu mama kama sio laana za wazazi wake imemshika. Basi ni laana ya wale panya zake wako kwa nyumba apei chakula. Haya, panya. Panya. Sinahusikana wapi na laana? Uchoyo. Haya. Uchoyo ni kitu baya sana. Ukienda kwake. Hata uzuzi akupei. Hiyo ni uchoyo. Ehe. Ukienda kwake umpate kwa nyumba. Ehe. Hata. Smile yenyewe. Ehe. Akupei. Haya. Hiyo ni uchoyo. Ehe. Hizo vitu baya baya zinaleta laana. Haya, nimekubaliana na wewe kabisa. Ehe. Sasa, nataka tuugane. Tumchukia. Sawa, tutamchukia. Tukimpata hata kwa church. Tunamchukia. Tukimpata hata kwa bario. Tunamchukia. Nakwambia hata tukimpata akichapwa. Tunamchukia. Yaani tukiona huyo mama, tunaona embora. Ayaya. Hata umefanya vizuri sana. Nikuja. Unajua umbea wako na udaku wako. Jina zinanisaidiaga. Sasa tutamchukia.
na hii chai ni tamu. Unaendea kama sio wapi? Ah, huko kwa duka. Ni tamu yenyewe. Hey, I'm not in the jackpot. I don't believe I joined. Yeah. Mamina, yo, kwa tu hapa? Ni kwa tu hapa. Kabali yako? Nzuri kabisa. Nimechoka, acha nikalie tu hapa kwa kari hapo. Thanks. Mamina. Kwa nini? Maisha yangu imekuwa ngumu. Imagine, tangu nipate mimba, kila mtu wa karibu amenitoroka. Even your daughter, Amina, na vile alikuwa sijui na hata sielewi. Ama wana ogopa uziwabukize mimba? Kwani mimba wabukizwa? Ukikaa na vijana na wewe msichana utawabukizwa. Jua ya kwamba kama sasa hii uliabukizwa na kijana. Hiyo ni ngumu kukuelezea. Haya. Ama unataka kujifanya virgin Mary? Eti ilitoka juu, kajirusha hapo tuboni. Ndio maana namwambiaga Amina asikubali kidogo kukaa na vijana. Watamfanya maneno ashibe akishibaga. Si wazuri vijana hata kidogo. Maji yalishamwagika, siwezi kuyazoa tena. Haya. Hapo umeona? Sasa umekuwa mumama wa hili kijiji yetu. Mtu anagojea aoleke kwanza. Ndio maana wahenga usema haraka haraka haina miguu. Ati haina miguu. Haina baraka. Mamina, nonaje? Manikatoe. We! Wachana na hayo maneno. Kama mama yako angekutoa, ungekuwa? Hata ujui kama utatoa rais ama governor wa hii area yetu. Lakini sasa kijana mwenye alimpea ball amenihepa. Lea, una uhakika? Ni yeye tu. Unajua nilisikiaga wewe ulikuwa unaongea ongea, unachekacheka na vijana wa humu area yetu. Lea, wacha nikusaidie. Unajua? Tafuta kamoja kahii hao ulikuwa unaongea na ongea nao. Ukaeleze hiyo mimba ni yake. Wacha nikusaidie. Anayejua baba ya mtoto ni mama. Mama ndio huamua atakayekuwa baba ya mtoto. We, usijifunge. Futa hiyo maisha iendelee. Wow, at least umenipea idea. Nimekusaidia? Thanks sana. Asante sana mwanangu. Utakuwa karibu kwako for advice. Asante sana. Thanks. Haya. Mama ninatakia kuna. Wacha tu nikuletee kachai kadogo mwanangu. Sawa. Wewe na wewe. Mwanzo hivi kitu unajua nimebuy kila kitu. Kwa pesa yangu. Hey, hadi kupika nimemaliza. Good. Wacha nikwambie. Usindanganye. Shani ya kitu matu hivyo do uni sort zangu. Na niongezeka kitu, si ndio? Hapo. Hapo siko sure. Uko sure je sasa? Unajua sister yangu ni kichwa ngumu. Siko shwa tatuma ama tatuma. Hivi sasa Victor umeanza kuruka story? Sijaruka. Unaona? Mambo ukagaiwa tu. Ai. Victor hatuku agree hivyo initially. Mtu change. But not change at this time please. Utakam ku regret hizo actions zako Victor. Usiposimama kama mwanaume. Unashtua kuku hapa. Sawa. Hao kijana kanajifanya sana. Kafikiri kila siku ananifanyia visanga. Siku ile kalinifanya nikavaa dress ya siji ya auntie, siji ya nani. Unaona wa mama. Then kanajichocha hapa eti
Sasa kuna vile kana eh gaza ifanyia mambo. Aha, hii time kama fail. Kama fail. Kwa sababu eh katajua hii time katajua kajui. Shit. Bora kwanza niangalie kitu inanipatia shida hivi. Kwa nimefanya kazi ya bure. Shit. Denge easy. Hani juu. Hadi maji. Victor ya leo. Kweli? Mambo ni mbamba mtuku. Hii yote hii. Victor. Jaribu sana. Kitu Mungu ajua tu. Mdenge mdenge kitu gani? Unachukua pesa yangu na mpelekea huyo. Unijui nini? Mungu nisaidie tu. Nakuja sumbuke mwenyewe. Karibu. Thanks. Sasa kupitia hapa. So good. Kakuanza po kitu. So ya kitu yu ninyo nwana wame fai kama yuzi. Ha, inaona. Pole. Asanti lakini. Kwani unaniekea kiti kibovu hivi? Kwani uko na nia gani wewe? Hii kiti kwa poa, maybe imepata accident. Alafu ni mzito, utazani trailer. Ngoja. Ngoja nitafute kitu poa. Ngoja nikuete sana. Uko shiko sawa? Ai iko sawa. Yeye yuko sawa. Ah. Hey, ina mapengo. Eh, usijali kuja kuja kae. Eh, mimi hata naomba sana taenda tu. Sasa ipo una venye nimechafuka. Umeenda kweli? Ongeje kula. Ni nani mekula nyama zote kata mifupa?
Hizi ni aibu kweli. Hallelujah. Habari yako mpendo. Nimesema habari yako. Tumetumwa na Bwana ali hai. Ujumbe huu. Bwana ameona kuna jambo ambalo litakalotendeka katika maisha yako. Hallelujah. Bwana ameona una jeni la kiburi na majivuno. Sindwe. Jeni kama hilo linaloonekana kwa midomo yako. Amen. Hilo jini ulitupiwa na wachawi. Hallelujah. Hilo jini lisipoondolewa kwa haraka. Eh? Utakuwa msichana wa kuoleka asubuhi. Eh, sidwe. Unaachika jioni. Hallelujah. Riba shaika. Tumekata. Oh, shakarabantra. Hallelujah. Hilo jini ulirushwa na wachawi. Tupe ruhusa msichana. Tupe ruhusa. Amen. Tumfukuze hii pepo. Hallelujah. Tupe ruhusa. Amen. Tumkanyage ibilisi. Hallelujah. Ori wa shaika. Utabalikiwa. Utari naye. Hallelujah. Wacha tuombe msichana. Amen. Ora shara. Hallelujah. Ila kwanza Roho wa Mungu amenionyesha tuwezi omba. Hallelujah. Bila sadaka. Amen. Hapo. Na hapa tumetumwa. Hallelujah. Kutenda kulingana na mapenzi ya Bwana. Amen. Utari naye. Sina sadaka na sitaki kuombewa. Hey! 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 Pepo wa kiburi kuzimu. Wacha pepo wa majivuno kuzimu. Riba shaika. Hey! Government should create job opportunities to save people. Wewe nayo acha kuwa mgumu. Unadhani tutasurvive aje? Ah, kwenda wewe. Nida. Niambie poa. Basi imagine ndio yangu imefeli. Kwani unanichekelea? I wish tungepata wale prophets of doom walikuwa hapa. Maybe hata wangekusaidia. Basi una jokes mob. So unajaribu kuniambia nini? Anyway, acha hiyo story. Kiporeje ni kwa hapa? Aija, si uliambu kuluka sema utaki kuharibu utumbo. Acha na hiyo. Mama zangu mimi nasikia niko na njaa ya mwaka. So si twende ukanitafutie kitu cha kukula. Tulikula jana yote na aunt. Yako tunangapo. Nisaidia kubeba maji. Victor manze. Mbona nimekam kwa project? Victor, nimeona si handle poa issues zangu. Victor, na mbona usemi kitu? Nikusikiliza. Guy, just like that. So unataka nifanyaje? Mbona? Sina kusikiza, ongea nisikie. Please. Eh? Nimekam kwa project manze. Okay, poa. Guy, mbona tu ufanye tu hivyo man? Okay, so unataka nikuweke kwa mgongo na ujue tayari nimekuforgive ama utakaje? Victor, poa basi. But nime promise I will change for really. I will change. Okay, sawa. Okay, nitajaribu. Jaribu kaongea na Nina. Kai. Na Amina. Unaona? Haikubali kuja alafu ulete ujinga kama wewe ulifanya. Manze, tutajua mjinga ni nani. Tangu na wewe. Manze. I promise it happen. Poa. Poa. Temo ite. Sawa. Man forgive. Poa. Sawa. Hey, cheka. Hey. Sawa. At least no me cheka. Hey, man forgive kabisa ya? Kabisa. Sasa ime die. Haya. Esther, mimi na tukama up na better idea. Hii idea yetu from the beginning niko na doubt ona sasa hakuna kitu kimeibata.
Ndio maana nakwambia wewe ni kipofu. Jonah, kuwa mwanaume hata one day. Huwezi ona lights at the end of tunnel. Esther, mimi naona giza tu. Wewe ni kipofu. So, uko na idea gani? Mimi niko na idea, Esther. Bwana angalia hapa. Mimi naona tuko poa kwa kuimba. Eh? Bora tusifikishe talanta zetu. Unadhani kuimba ni mchezo? Tutatoa wapi pesa za kupromote za songs zetu? Za kulipa some DJs? Bado kuna some presenters wanataka ngado ndo ngoma yako icheze. Corruption iko kila mahali. Kama wewe ni maskini, unakufa na talent yako. Eh. Siku nimeona hapa nyewe ni ngumu. Umeona? Ndio maana nakwambia tushikirie hii yetu. Siku moja tutapata wadhaifu kadhaa, upate tukisonga mbele. Sawa, acha tuvumilie. Hmm? Lakini kwanza unipromise utakuwa mwanaume. Good. So, tukawinde. Twende. Twende. Oh. Hey, Amina. Yani mfurahi leo umekuja sana. Yani mfurahi umekuja hapa kwangu leo. Hata mimi nimefurahi kukaa. Sasa okay. Sasa mrembo utakunywa nini sasa hizi? I think Fanta orange iko sawa na mimi. Oh, orange? Ngoja tu kidogo. Sawa. Na unapendeza? Thank you. I come. Amesema anataka na nini? Fanta orange sasa. Na usijua vile uchumi uko. Eh hey, kuna so, kamba. Utafanya hivi. Utanunua ile fanta ndogo, unaona? Hey. Orange. Then uchukue ile chupa ya Crest, unaona? Weka maji hapo jazz, unaona? Sawa. Alafu kaka hiyo maji, hiyo unakunywa mimi juu ni soda. Wewe unakunywa maji? Hey. Unakunywa nini? Eh hey, uelewa tu shika mambo haraka haraka. Sawa sawa. Nenda. Sawa. Eh, poa. Hey, tunashika hii, tunaenda hadi kule. Tuna vile tukua sawa. Ai mbona usimpe mimi na vibai? Kwa chukunga. Tuna sawa. Sasa ndio nimekuletea Fanta orange. Okay. Acha nikufungulie. Si ndio? Sawa. Ah, hey. Kwa ugupe kumia meno. Eh ndio hivi na struggle. Sio unajua mapenzi nayo. Have it. Afu mimi ndakunywa hii Crest, si ndio? So tukunywa mate, sawa? Huyu anakunywa ga nyingi, tunaka nazo kwa fridge hapo. So I think nime change mind. Ndakunywa Crest. Ngoja kidogo. Exchange. Ah, ngoja kuleta mpya. Ngoja kuleta mpya. Aina haja, si pia yangu nimekunywa. Nikuleta mpya. Kwani kuna gani ndani? Sababu amekata.